Yusuf Salihi woyi mana mkumu wa hifundi wa Shingereza. Yusuf Salihi ufamu hazi harma yensi ya katwa ilusome saa Shingereza. Wajawu harma Shingereza shimu wishigerezo heluha ya shikumuwa. Waliho Yusuf Salihi yinu namna ya utaha eshikumuwa shatu. Shijulihani harma zinsi za kilimengu waliho yeluha ya makatiyano zihafilisha ulimengu ili utaha wangu wafundishie zeluha bali na bali. Yusuf Salihi wajawu yosumesa Shingereza harma zinsia za internet. Na bada ujungu kumumaswani zinyakatizinu utayarisho majadiliano mbali na mbali na na azma zinji ya chipanga ili ukashirisha ifasiri ya kautia ziani umtafsiri ya Shingereza haruha ya Shikomoro. Ye orteni rimkazi za mikrozatu na runge hizo ya zitekeleza. Hey, and welcome to Talk to Us in English. I'm Mr. Yusuf from Comoros. Get out of here. Ye fasirawo roha hunu. Get out of here, roha hunu. Get off me, ndosheye. Get off me, ndosheye. Leave me alone, ndrensi tranquili. Leave me alone, ndrensi tranquili sa. Garujuja rambe ukana, leave him alone. Ndrensi tranquili ya mwana mewo. Yabu garujuja rambe ukana, leave, rikaze le zinada ya mwana me, alone. Leave ali alone, ransi ali tranquili. Leave my brother alone. Ransi mwanama tranquili. Leave her alone. Mbensi tranquili mwanamshe uo. Yabu ngarjurambe ukana. Leave. Rekaze lezina lehe mwanamshe. Alone. Leave Mariam alone. Ransi Mariama tranquili. Don't ask any question. Uti uzisi hata suala itweka uyonsi. I'm tired of you. Tile mwanawe. I'm tired of you. Tile mwanawe. I'm tired, tilemewa. I'm tired of you, tilemewa nawe. Leave me alone, ndrenzi tranquili sa. Soma mchue, urumie. Wazimana Mr. You, Yusuf Salihi. Wangalizi watukufu wa hee orteni hama mnuri kaza ukifu yeta warifu wa khabari hatu ya hezi nyakati zinu na mungu shiriani wakati mwema wa khairi wa barakani wa mastamilia haunga yeta warifu wa khabari hatu na mungu yani mbaki haunga zibarna majiza baki za hee orteni. Assalamu alaikum.